Bwana Yesu asifiwe. Kristo ni Bwana milele. Ninaitwa Janet. Wapendwa, ni kwa nini mwanamke huolewa ama mwanaume kuoa? Ni kwa sababu ya kufunga milango ya usherati na milango ya uzinifu. Neno la Mungu katika kitabu cha Wakorintho kifungu ni cha 7 na kuanza mstari wa kwanza. Neno la Mungu limeongea dhahiri shairi ya kwamba ili ufunge mlango wa immorality, mlango wa uzinifu, fornication door, pata mke wako naye mke apate mume wake ili tufunge ile milango. Yesu Kristo anapenda utakatifu kwa nini? Maana miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na Mungu wetu hawezi kukaa mahali pachafu. When you begin to go with the pornography, with things that defile the body, the Holy Spirit, you quench the Holy Spirit na nakuwacha. Wapendwa, lazima tukae tumefunga milango. Ukiwa na mke wachana na mambo ya nje na mipango ya kanuna na the child church. Love the Lord na utumikia Mungu na moyo wako na akili zako. Mungu anapenda utakatifu sana. Wapendwa, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu na Mungu anapenda liwe litakatifu. Nawashukuru sana. Asanteni.